Hey, Buda, Buda, cheki. Hey, cheki, nisikize, hii ni serious. Hey, ha, cheki, mini sajua vile nitaingia heaven bila kuacha madre. Okay, aje, mchapie. Sawa, kitu ya kwanza nitafanya every Saturday, mini mejipatia na nitakuwa naosha kanisa peke yangu. Yo ni kitu ya kwanza. Ya pili, mini nitakuwa nakaa kanisa pale mbele, karibu na pastor. Ya tatu, noni yo 10%, mini nitakuwa naitoa ikiwa 50. Ya nne, mini nitakuwa nasaidia watu kwa barabara, naenda nawapatia nguo wenye wana chakula, nawapatia chakula. Kitu ya tano, cheki maragendi zangu zote, mashoti zangu zote, nishazi choma. Ile kitu saa mini nitakuwa navalia, ni magown za graduation. Tabu niambie, nani atakataa hiyo deal yangu? Cheki, you say, hiyo deal yako iwezani. Wewe msee, wewe nilijoga tu una kuaga hater. Hata uwezi ona kaka kitu yangu inaweza make. Ah, si hadi kuwa hater, cheki. Anyway, mimi najua deal yangu ita make. Mimi ni ule msee. Na cheki, ukienda kwa Wadia God. Wadia God inasema tu vitu mbili zenye unafaa ufanye so that uingie heaven. Kitu ya kwanza, believe in your heart that Christ alikama kadedi juu ya sins zako. Alafu kitu ya pili, confess with your mouth that Jesus Christ is Lord. The moment umefanya hizo vitu mbili na umemean it from your heart, msee, ushakuwa saved. Na wewe unaenda heaven direct. Ai. Sasa na bado lazima niache Madrid. Nakuchapia tu kitu moja. Cheki. Na cheki, sisi as Christians tuna represent Christ. Like sisi as Christians tuna follow Christ. Kile Christ alifanya hapa kwa dunia, that's the same thing yenye sisi tunafanya. Tunafanya ile kitu yenye Christ ana expect sisi tufanye. That's why we are Christians, like sisi ni kama Christ. And so, nataka kukupea tu kazi moja. Enda u research, uniambie kama Christ alichapa Madrid. Na kama Christ alichapa Madrid, jioni tupatane base. Tashikisha mbele.